Finali imekuwa nzuri. Niliambia watu jana kwamba watarajie finali nzuri. Although kidogo hiyo ku equalize kwa Bishop Njenga karibu ilete mushkili. But watoto baadaye walitulia na game ikakuwa poa tukafunga bao la pili. Nationals nadhani sasa ni mara ya kwanza kwa timu kutoka Bungoma kuingia Nationals. Kwa vyote vile especially kwa Chapa Dimba na ni furaha kubwa kwetu. At least kama shule tumefurahia. Na Filipo nikipewa hiyo platform ya Chapa Dimba ku expose hawa watoto, at least wameonekana saizi na wameonyesha talent yao na at least world imewaona. Na najua hiyo scholarship na nini pia wamewin. Na pia kwa upande wa wazazi watafurahia. Na wazazi wengine nawaomba pia waachilie watoto waonyeshe talent yao. Ile limekuwa poa. Ka game tu ya jana. Yeah, tumetumia tactical zetu tumefunzwa na coach. Jana nilifunga bao mbili, leo nimefunga moja. Nasikia poa sana. National tutenda kaa team tupate winning for more excitement, tupate more hizo tactics.